Karibu ndani ya kuchambua magazeti setu siku ya leo, ambapo tungetaka kushika ugeni ndani ya kuchambua magazeti zetu na ufollow na ulike na usubscribe. Na ni vizuri kusubscribe ndani ya kuchambua magazeti zetu. Tutakuwa tukikuletea mambo ambayo inatendeka, ambayo itafanyika na ambayo itakuja. Na ndani ya studio zetu ni vizuri. Na unaweza kutusaidia sana kuambia your friend. Tell a friend. Yes. Hit that. Sisi ndio subscribe button. Sisi ndio tutakuwa wachambuaji wa magazeti wakali sana wakati unakuja. Yeah. Na tuko na mwesangu ndani ya studio sangu ambao tunataka kuchambua kidongo. Moto ambao umewashwa ndani ya Kiambu County na magavana. Yeah. Sasa tumewaona kumekuwa na moto. Moto tunasema umewaka kati ya Kabogo na wa Matangi. Juzi tuliwaona kule Kagwe wakirushiana maneno mbili tatu hapa na pale na Moses Kuria. Wakasema ile mkutano inaonekana ilikuwa imepangwa ya UDA, haikuwa imepangwa ati ya Kenya Kwanza. Maoni yako ni yapi hapo? Ningetaka kusema ya kwamba ni kwanza tukashifu na tuseme walifanya tabia baya, kwanza kutukanana mbele ya watu na mbele ya watoto leaders. Na ni leaders hamuna heshima na wajiku ambao wanapea kura. Kwa hivyo hapo tungesema kuna wakati tulikuwa tumekuja hapa tukachambua tukasema the final resort kutakuwa na utengano ndani ya Kenya Kwanza. Kwa maana wa Matangi lazima asimamwe na yeye, jioni yeye alikuwa na tikiti wa UDA, lazima apigiwe debe na William Ruto, kwa maana hawezi enda kuwinda na umbwa haina meno. Kwa hivyo tulikuwa tumeangazia hiyo mambo, lakini hatujui mkataba ambao walikuwa wameingia wakina Moses Kulia na kina William Kabogo. Kwa maana hatujui mkataba walio sikizana siku hiyo. Lakini ni vizuri kusema ya kwamba njia ambayo walikuwa wameingia nayo sio njia ambayo ilikuwa tunaielewa. Lakini sasa tumeanza kuiona venye walikuwa wameona. Walikuwa wamesikizana. Kwa maana Kabogo saa hizi anasema hataki kumezwa na William Ruto, kwa maana William Ruto ni dictator. Naye na kunasemekana wameanza kuwa pia. Anasema pia Gashagwa ni dictator na yeye hajulikani kwao. Kisha kama ni venye yeye anajulikana. Kisha nikuambie kwa maoni ya Wanjiko. Wanasema Gashagwa akitoa mdomo yake tu hivi anapoteza. Anapoteza kura 3000. Sijui kama ni kweli, kaandika hapo katika comment section tusikie maoni yenu pia. Sasa kitu kingine ni kukuambia kwamba ndani ya Kiambu County moto ijawasha kwa maana itawashwa. William Kabogo amesema amechukua mwelekeo mwingine wa kisiasa. Lakini ametaja Raila Amolo Odinga kuna uwezekano waende kujiunga huko ndani ya Kenya Kwanza Azimio. Sasa tutaona. Lakini niko nimekuuliza kulikuwa kumepangwa hiyo msafara ya Gashagu akiwa huku Kiambu. Kwa vile Kiambu wanasema tuko na kura milioni mbili kwa sasa. Sasa ndio wamekatalia huku Kiambu. Wewe unaona ule msafara ulikuwa wa UDA ama ulikuwa wa Kenya Kwanza? Ulikuwa wa UDA, ulikuwa wa Kenya Kwanza. Lakini shida ambayo iliingia na kuambia huyu dictator ama hivyo Kashagwa kunasemekana ni dictator hajipangi. Kwa maana msafara wa Kenya Kwanza ambapo inaenda wangekuwa na anakuwa kutekeleza mambo kabla wajatoka. Lakini sasa wakati walifika kwa mwananchi ama kwa Wanjiku ikakuwa ni UDA. Sasa hapo ndio shida ambayo tunaona inaingililia. Lakini tunaweza sema huu mkutano ulikuwa wa UDA. Sindipo nimekuambia ikitoka ilikuwa ya Kenya Kwanza. Lakini ikifika ground ikabadilika. Na ndiposa ukaona mtu kama Kabogo anajirudisha 2017 ati alidampiwa na kina Ruto. Na kina Ruto wakaenda wakasupport mtu anaitwa Ojito. Kwa hivyo tunasema
hiyo mkutano ilikuwa ya Kenya Kwanza, lakini kufika ground ika change. Na tunaona ilikuwa ya UDA jana, walisema pale Gedongori, kulikuwa kumetokea vijana, walikuwa na vurugu, wakaanza kusema, wakaanza kuita, kuchangamkia Azimio, walikuwa wamekataa Gashagu waongee, na tukasikia Gashagu alisema huu ni mkutano wa UDA. Kumaanisha, hata akikuja ground, yeye hakuji akiwa Kenya Kwanza, yeye anakuja akiwa wa UDA. Sasa tunauliza, kama wewe Kafogo, na Moses Kuria, nyinyi ndio mlikuwa mtuongelelee kule kwa Kenya Kwanza, je, tuna hakika na nyinyi? Tuna tumtrust kwa sasa? Hata wao wenyewe hawajitrust. Wao wenyewe wajioni kuwa wakiwa leader ama kutoboa kuchukua kiti cha governor. Kwa maana hii mambo yote ikikuwa imefika na ifikia Wanjiko na wakue tu na sosana. Na sasa lakini direct Kabogo amechukua jengine ya kwenda kutafuta kura zake. Amesema heri ashike mkono Abdubdida, lakini hatujaona Abdubdida akiwa kwenye kinyang'anyiro. Hiyo ni uongo. Amedump na anaruka ndani ya Azimio. Hiyo ndio yetu tunachambua magazeti. Kuna lingine? Kitu kingine tunaweza sema Jangwa. Jangu. Wainaina wa Jangu. Unawezekano mkuu akuwe na yeye ameletaletwa hapa akiwa amesapotiwa na serikali. Kwa maana nani mitu yake ni yule Nyokabi alikuwa woman rep kwa wakati ulioko. Familia yake ni nani? Uhuru. Sisi hatuna budi ya kusema follow, like and subscribe. Kisongomana tuna friend to subscribe. Ikisongomana tukuje. Haya. Si ndio? Lakini kuteresa kuanguka. Lakini mlima kuna mtereso saa hii kwa Kenya Kwanza. Ama ni aje? Ni ukweli. Sindio hiyo?